Iya. Ada pembuatan? Baik, pembuatan. Soal mustahil dari yang jenung, gue. Iba, sebalik no yende. Baik, sebab kita pembuatan semua. Wah, muka. Iya lah, biar naik gue. Iya lah, biar naik gue. Oleh, gue muka. Iya, bakal nih, muka. Jenung. Muka, kali ini muka, kali ini. Kali gue ini muka. Kali gue ini jenung. Oh, enggak mangkali itu. Gue apa yang cerah, enggak mangkali ini. Enggak mangkali ini. Gue change. Gue enggak rukun. Na wa kila wa unga mangali kwenu. Uyuga pena pena baridi. Kole chao. Uyuga na kwe dine uga. Uyuga chanji. I believe in geography buwa. Ha? Uyuga. Pena pena tofauti. Pena pena. Haa. Nujaribu. Nujaribu. Haa. Nujaribu. Nujaribu. Hai pepe na kabaridi unai. Na kabaridi unai. Nuku kwa chanji. Na wa kila ngali kwenu ya kilungu. Nuku kwa nzepe ya poi tofauti. Yetu wako nifamu. Nego, nabi ayah yang ke jai pa. Nabi ayah yang ke jai. Kilo bandu, main deh rumah kayu tuan. Jamun, jamun siapa? Kua nani pa kalimanika. Yang kita jai nani main deh rumah. Main deh rumah, bakau main deh rumah. Kadi berazim kayu bakamuis. Sebalik nol. Kau main baka. Main sorry kua muita. Aliko. Ayo nende jambar atau jambes ya yu. Yang kita dua jambar di lagi mana nende itu jambes ya kua jambar lagi mana yu. Ah, you know, in the game, my jam is. Ah, you know, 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 my jam is. Ah, you Ha? Ya, aku indanum. Andu mae banjimwe. Ai wae lo. Mondo age dote mbe bia ne kwa mweta uguthele. Wale doge ta kwe kai. Dembe bia ne kwa mweta. Ba uma gute ute yuta yiban. Ne manda makando le gujo agujo. Eh, kando ni na. Eh, wa gujo agujo. Eh? Ye mwa mnyam mnyam. Mi makanda, mi makanda, mi makanda, ni maganda. Hapa ilikuwa inatakikana maji kama 10 liters bwana. Ah, dimbo leo mukapi kwa mweta kikweli. Mudumnya makanda, mudumnya makanda nih. Ayo, we ambari lah bang. Adekan, siapa itu? Anda pakai apa bela isi? Kui gua, sebal ya gua, muda dingu. Kabisa, kabisa, kabisa. Timu yenu ndina yao munzi niona nje kazite kusapoti mabadha. Meshete. Ah, wewe nai. To dri kazite ninge amwe maudio makae mewa na ndoto nathi. Sabali bado no yende. Kuende na negotiate ke majeli ma. Release ndio naenda bika dukani. Ndio amwe mano ye. Lakini sabali no yende.
Aduh abiga tutuka ni twira kwa ali. Ando angi mapeta kwa kwanzwe. Kwa kombo. Maziro mainge. Watu wenda ona na no ruwa de gucho nywa. Watu wenda na sabali watu wenda. Baka sabali zelele bia ni kwa mita. Nende twe katika. Nende twe katika. Ani ona ndugati mbingo e. Wera gweka vyo kama za. Kuye bidi tuende na zavali tuta na anywa kibuo. Tuli lwene ugwa kibuo tu uma musi. Bidi tu yo meje tuende. Tuende maga ngungani. Soko kae ka njioni peke yake. Eh, ume bingo wa jioni peke yake kuno ni kwa. Ndio redi me munda. Mabi bonze yani. Eh. Alama na bena Jamaica ni complex kokia no manda janza ko ka soko ni ka ona bani Jamaica ah bai Jamaica complex ay Jamaica no vinge ade za mo vinge ne ata sala udi pa arabika pega ni soiba wa ABC Africa Brotherhood Church mugare ga makanisa alama ni zo mugare wa ilaji kwa kwa eri yenu azungu ma missionary moka ndara hembi ndara hembi ya ngumo mono ndere ni sana kwa mono ngone mbai ngana ndizo kambo eh ambiwa monyo mite ugairwa mbai yo thengea yo redi twambia kwendo thengea kima jelima azia nuko na you whether by ambio bindo kwa mbetha akasebe nondo wa mite kama baridi ka kima eh sabali no yende kan kiboja ABC elima elima ni joki magilagi ba gila twende ya kwa mata kanisa ni guo ayo pe forest ila iba ya kanisa ni guo yo tano wene ni design ila chatene kanisa mukomo no kona kema kona tereni yako ni kali sana lumai ma kimani luma ama ndo neo vingilita vingilita abe iwa kuge jogi umete kimani ulo kita yetu iwa nukangite iwa makabanda ondo uma Jangan lupa nilai lima.